sijawahi kusikia kwa hayo maneno, ndio kwanza nayasikia kwako, namba moja. Namba mbili, sidhani kama kuna umuhimu wa kumzungumzia mtu katika press hii. Ukizingatia nimekuja kwa ajili ya kuzindua product, ndio, na napenda maswali ndio ya familia yangu eleva, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na muheshimu sana, kwa sababu bila yeye nisingekuwa Rayvanny. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Ko I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua. Labda mungemtafuta mwenyewe mkamuuliza ya. Pia nyingine ni kwa